Gaye, Daniel, and Gaye, Nasova, Mimiga Mama Samo Janja, Nagasilega Sana, Nagasilisa Sana, and Mutria, mpesa agent. Yani mimi nataka kutuma ng'ombe yenda Marsabit apata customer yenda kata nasema awesani anasema ng'ombe awesi tosea mimi amejam sasa wacha napigia imutu naitwa safari kwa mkwabi simi yangu ara naanguka mkwabi simi yangu hello habone safari kwa Dinesho buya from safari kwa naweza kusaidia aje bwana Masai nani rigua na uleza utaniuleza saa ngapi hivo. Hona jua ni makasirika sana. Mimi amepata moteja shilingi rumi ya moja. Nataka ile ngombe yangu natoa masiwa kama maji. Eh? Anataka natuma hiyo ngombe na pata na riba pesa. Sasa naenda na kwa hii mtu yenyu naitwa sijue mpesa agent. Ananiambia hawezi tuma ngombe. Ngombe hawezi tosea. Kwani anabeba mimi namna gani? Huwa tunakubali pesa lakini si bidhaa yote kama ngombe hivi. Unajua sasa mimi ninashindwa vile nitafanya. Wana sasa idea mimi aje? Kitu unaweza fanya ni kwamba unaweza mtumia hiyo ng'ombe kwa gari ama mwenyewe ikujie kwa kutumia gari yake yenyewe. Unajifanya mojanja atake kusaidia mimi. Eh? Unajua mimi ni yule mojanja wa jaja. Unajua nitango saisi miangu na nigango saisi miangu. Wewe utaanguka chini na asikie uchungu apate ajali.